ni chama cha ODM kuna tu watu wanaiona. Hii chama cha ODM kuna tu watu wanajulikana. Chama cha wazee. Hii chama ni cha wazee ama ni nini? Kama ni ya wazee, waambie mavijana watoke. Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, niombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, vita kali inaendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM aswa baada ya Raila Odinga kuweza kutangaza viongozi wapya wa ODM party baada ya baadhi ya viongozi kama John Mbadi ambaye alikuwa chairman wa ODM, Al Hassan Joho pamoja na Wycliffe Oparanya ambao walikuwa deputy party leaders kuweza kuingia ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na wakatangazwa kama mawaziri, pamoja na Opiyo Wandayi ambaye alikuwa minority leader akaweza kuingia ndani ya serikali ya William Samoei Arap Ruto. Sasa vita kali inaendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM mtazamaji wangu, baada ya ODM kumwacha nje mbunge wa Embakasi East Honorable Babu Owino. Watu wengi sana sana wafuasi wa Babu Owino wanasema kwamba Babu Owino amekuwa akitengwa ndani ya chama cha ODM kwa muda mrefu, na ni jambo ambalo hawataweza kulikubali. Nataka nikuoneshe viongozi wapya wa chama cha ODM wale ambao waliweza kuchaguliwa haraka haraka, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Mtazamaji wangu, kama vile unaona hapo kwa screen number 1, honorable Kakuta Maimai MP Kajiado East aliweza kuchaguliwa kama secretary for special programs and social welfare. Kuna Rahab Robi kutoka upande wa Migori akachaguliwa kama secretary of publicity and information. Honorable Rosa Mbuya akaweza kuchaguliwa kama secretary for political affairs. Kuna Honorable Ruth Odinga akachaguliwa kama deputy organizing secretary. Kuna Honorable John Oriko MP vice chairman akachaguliwa kama vice chairman. Alafu honorable Otiendo Molo akachaguliwa kama vice chairman. Kuna excellency Gladys Wanga akachaguliwa kama national chairperson. Alafu number 8 kuna honorable Godfrey Otosi pamoja na Simba Arati na Abdulmad Sharif Nasri kutoka upande wa Mombasa wakachaguliwa kama deputy party leaders. Sasa hapo mtazamaji wangu, secretary general ameremain kuwa honorable Edwin Sifuna. Na mtazamaji wangu, wote ambao wamechaguliwa, jina ambayo imekosekana pale ni jina yake mbunge wa Embakasi East honorable Babu Owino. So tukiingia upande wa minority leader, akachukuliwa bwana Junet Mohamed kutoka Suna East. So in short, Babu Owino amekosa chochote pale katika ODM. Mtazamaji wangu, Babu Owino amekuwa akipigana akisema kwamba amekuwa kiachwa nyuma kwa ODM, ama ODM wamekuwa hawataki sana kuingiza youth pale kwa sababu Babu Owino at least yeye ndio ako na umri mdogo kidogo pale ndani ya ODM party. Maswali yamekuwa mengi mtazamaji wangu. Watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi kuhusiana na ni kwa nini mbunge wa Embakasi East Babu Owino ameachwa nje ya chama cha ODM. Watu wengi wanaamini kwamba kulingana na vile Babu Owino amekuwa maarufu hapa nchini Kenya. In fact jana Babu Owino alikuwa upande wa Migori. Na kweli alipokelewa na watu wengi sana. Sina uhakika kama hao watu ambao wamechaguliwa hapa kama viongozi wa ODM kama wanaweza wakaenda mahali kama Migori na wakapokelewa kama vile Babu Owino alipokelewa jana. Kwa sababu alipokelewa na watu wengi sana, hata ungesema ni Raila Odinga yuko pale. So Babu Owino ni popular, na pengine kuna baadhi ya watu ambao wako ndani ya chama cha ODM ambao wanaona Babu Owino kama thread ama kama mtu ambaye akipata ama wakimchagua pengine kama vice chairman wa ODM ama wamchague kama mkubwa wa ODM ama mtu official wa ODM anaweza akaja akawapita. Pengine hiyo ni maoni yangu tu. Kwa sababu niko na uhakika kwamba Babu Owino amewashinda hawa watu ambao unawaona hapa kwa kiasi kikubwa. Na in fact ukiingia katika mtandao wa kijamii mahali ambapo hii habari ambayo imeweza kuchapishwa, mahali popote hii habari imechapishwa,
utaona watu wengi sana wanasimama na Babu Owino, wanasema kwamba Raila Odinga amemsaliti Babu Owino, au Raila Odinga sijui Babu Owino tutasimama na wewe hata kama Raila Odinga hataki kusimama na wewe. Wakenya wana express opinions wakisema kwamba Babu Owino ndio ako sawa na Raila Odinga, amefanya makosa kutomweka Babu Owino moja kati ya viongozi wa ODM party. Kuambia nini hao watu wa ODM, mutakuja kustuka siku moja kama huyu Babu Owino mwenye mtaki kwa chama cha ODM amekuwa rais ya hii nchi. Atakuwa yeah. Si ndio? Yes. Ule youth mwenye alikuwa president Senegal anaitwa nani? Alikuwa tu president. Ni president wa Senegal, sijui anaitwa yes, sijui anaitwa nani. Amechaguliwa with kama akiwa na miaka ndogo. Kazini ya Babu Owino. Eh? Akiwa na small years. Amechaguliwa sasa hivi ni president. So it is very possible hapa Kenya pia tuchague youth atulindi kama president. It is very possible. Kosioni nini naweza zuia Babu Owino kukua president? The guy is overqualified to do anything, to do everything. He's overqualified for any seat in this country. He's overqualified even to be the US seat. Yenye Baba Molo Odinga anaenda. Babu Owino overqualified. That's why people of ODM, the Calibans, wamtaki. Na sisi tushaona 18. Kama mutaki Babu, tutaenda naye. Inakuanga Babu kwa sababu ya? Nakuanga Babu kwa sababu kama kuna tabu, akuna jawabu ya jabu. Hiyo ni Babu. Lakini kwa sababu mavijana wako nyuma yake, that's why anasukumwa taki. Junet, watu wanamlilia huko kwao, Suna East. Junet, hakuna stima, hakuna maji. Eh? Hakuna madarasa. Yaani huyu Junet afanyi kazi. Ndio baada anapewa. Na Junet amekaa kwa chama cha ODM kwa muda mrefu. Hakuna kitu huyu jamaa shaifanya. Hakuna. Ni rombaya na uchochezi tu. Na tunaambia Babu Owino, even you start fighting for yourself. When we are fighting with you for you outside here, fight for yourself also. Cause tushaona na tushajua everything. Na Raila Molo Odinga, wewe ndio baba wa nyumba. Unafaa kutengeneza nyumba yako mapema. Sisi kama mavijana tusionwe kama tumetengwa nje. It is paining kama Babu Owino anateswa kila saa. Kitu kitokea Babu Owino anapigwa teke nje. Kitu kitokea Babu Owino anapigwa teke nje. Kwani chama cha ODM kuna tu watu wanaiona. Hii chama cha ODM kuna tu watu wanajulikana. Chama cha wazee. Hii chama ni cha wazee ama ni nini? Kama ni ya wazee, waambie mavijana watoke. Kwa sababu support inatokanga tu hapa kwa mavijana. Wazee hakuna siku wazee washaienda maandamano. Unasikia? Hakuna. Huyo Junet aendangi. Mbadi hajawahi onekana kwa maandamano. Mbadi hajawahi. Babu Owino has been targeted so many times with live bullet, with live tear gas, with this water. Yenye wanatumianga watu. Babu Owino wamepitia hizo vitu zote. Amekuwa detained, amefinwa kwa sababu hii chama cha ODM. Kwa sababu anapigania wananchi. Na ni kiongozi. So sisi tunaumia na tunakasirika sana kwa hiyo mambo. So kama muwezi consider Babu Owino, we will consider him as youth, as wananchi, na tutaenda naye mbele. Mtazamaji, hao ni baadhi ya Wakenya wakizungumzia kuhusu Babu Owino kutengwa ndani ya serikali ama ndani ya chama cha ODM, licha ya kuwa amekuwa akimpigania Raila Odinga kwa muda mrefu sana. Nadhani kwamba sasa hivi ni zaidi ya miaka 10 mbunge wa Mbakasi East Babu Owino amekuwa akimpigania Raila Amolo Odinga. Na ukumbuka kwamba 2027, mtazamaji wangu, Babu Owino anataka kusimama kama ama ameonyesha dalili za kutaka kusimama kama gavana wa kaunti ya Nairobi. Lakini Raila Amolo Odinga unafahamu kwamba tayari anampendekeza bwana mbunge wa Westland ambaye anajulikana kama Tim Wanyonyi ndio anapendekezwa na Raila Odinga. Lakini mtazamaji wangu, tukiangalia ukweli wa mambo, na kama wewe ni mkazi wa Nairobi utakubaliana na mimi, mbunge wa Embakasi East Babu Owino ni maarufu ama ako popular kuliko Tim Wanyonyi hapa jijini Nairobi. In fact, Babu Owino ndio naona, kulingana na mimi, au ni maoni yangu, Babu Owino ndio naona anaweza akashindana na Johnson Sakaja na akamwangusha Sakaja kuliko hata Tim Wanyonyi. Lakini kama ODM watafanya nomination hapa jijini Nairobi, Babu Owino atamshinda Tim Wanyonyi. Lakini kama Raila Odinga ataona kwamba Babu Owino anaweza akamshinda Tim Wanyonyi, kwa sababu niko naweka kwamba Raila Odinga hataki kabisa mambo ya Babu Owino, kwa sababu kama angekuwa anataka mambo ya Babu Owino,
angekuwa amempatia position moja tu katika chama cha ODM, ukizingatia kwamba amekuwa mtu ambaye amekuwa akipigania ODM kwa muda mrefu. Hata wakati wa uchaguzi Babu Owino alikuwa ameahidiwa atakuwa CSO in education, lakini kulingana na vile nimeona mambo yanaendelea, Babu Owino angepewa hiyo nafasi. Kama hata, kama Raila Odinga angepita, Babu Owino nashuku sana kama angepewa hiyo nafasi, kwa sababu nimeona kwamba kuna kafita chini ambayo imekuwa ikiendelea kumpiga Babu Owino. So 2027 wakiona Babu Owino amekuwa popular sana, usishangae kuona timu Wanyonyo anapewa direct ticket. Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, mtazamaji wangu, na usisahau kujiunga na familia ya Jitan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukachie video kama hii huo kwanza kuweza kuipokea. Usiende bali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.